Idadi ya wanafunzi wa kiume kwenye shule nyingi katika eneo la Loitoktok imekuwa ikipungua, huku wavulana wengi wakijumuika kwenye itikadi za kale, mfano umorani. Kwenye matokeo ya mtihani wa KCPE mwaka jana, imeibuka kwamba katika shule nyingi za eneo, wasichana ndio waliibuka wanafunzi bora, na ndilo swala ambalo tunaliangazia kwenye makala yetu maalum ya elimu na taaluma Jumatatu hii. Kumbuka hii leo ikiwa ni Jumatatu, ilivyo desturi, tutaangazia swala hili mtazamaji katika sehemu ya mahojiano. Ni taswira ya kawaida kwa jamii kama hizi, vijana wengi wa kiume wakilazimika kufanya kazi ya kuchunga mifugo pindi tu wanapofika rika fulani, na baadaye masuala ya elimu kusahaulika. Imekuwa ndio mtindo, japo umeanza kusahaulika na kupigwa vita katika jamii hizo. Sasa tunakuta namba ya wasichana iko juu kidogo kuliko idadi ya vijana, na pia performance yao wasichana wana perform vizuri, wanapita kuliko vijana. Miaka kadhaa iliyopita, mbiu iliyosikika kwa sauti kuu ni ile ya mtoto wa kike kuhimizwa kwenda shule ili kuboresha maisha yake na vizazi vijavyo. Lakini mbiu hiyo sasa imegeuziwa, mtoto wa kiume akitajwa kuwa mwenye kutelekezwa na kupewa majukumu ya kinyumbani yatakayomfanya mlinda boma. Mara nyingi tunaongea juu ya wasichana. Kila wakati tunaongea juu ya wasichana. Kwa hivyo hata boy sasa tuanze kuwa motivate, kwa sababu hataoni kama tu wasichana tu. Hali iliyogundulika hata kwa wadau katika sekta ya elimu, wakipeleleza kupunguka kwa idadi ya watoto wa kiume wanaojiunga katika shule ikilinganishwa na ile ya wa kike. Karibu miaka 5 iliyopita, wasichana wamekuwa wakitiliwa mkazo sana, wakifundishwa, wakiambiwa watie bidii kwa masomo. Lakini tukiangalia ni kama mtoto wa kiume ni kama amesahaulika. Sasa labda hiyo inachangia mtoto wa kiume kutofanya vizuri sana. Kwa kweli tunaona tumewasahau wote. Tumesahau boys kidogo. Lakini kwangu mimi kama mmoja wa wale ambao managers wa shule, ningeomba boys hata wao wae motivated, hata wao waweze kufika kiwango ambao hata wasichana wanafika. Ongezeko hili limewatia wengi tumbo joto, kuwa endapo mtoto wa kiume hatatajwa mara kwa mara, atasahaulika na kuathiri maisha yake katika siku zijazo. Katika mtihani wa mwaka jana, kulitajwa baadhi ya kaunti ambapo watoto wa kiume walifanya vyema zaidi kilinganishwa na wale wa kike, ikionyesha taswira tofauti. Mathalan, katika kaunti ya Turkana, 65% ikilinganishwa na 35% ya wasichana ikilinganishwa na wavulana. Katika kaunti ya Garissa, 66% ya wavulana, ilhali 34% ya wasichana walifanya vyema, ikiwa sawia na kaunti ya Samburu pale 61% ikilinganishwa na wasichana ya 39%. Traditionally hata boys ndio walikuwa wanatakiwa kuwa zaidi juu, lakini wote ni wetu. Kwa hivyo tu motivate hata boys ndio waweze kwenda juu, waache kurudi chini kidogo. Lakini ni kipi haswa kilichobadilika, ikiwa mara kwa mara tunasikia kuhusu kupewa kwa haki tofauti kwa kizazi cha kike na kile cha kiume? Sharti ujumbe uwe wazi, kwani endapo mtindo utabadilishwa, haswa wengi wakishindwa kwenda darasani, tutabaki tumelia kilio cha mbwa mdomo juu. Saida Swale, KTN Leo, makala maalum ya elimu na taaluma.